난 이 어예 알다이 참게 참게 두굴 에이 이 마할리 사와 사와 미미는 나 마차체 투 kwanza rais nataka kutolea shukrani kubwa sana kwa sababu najua ile mambo ya gwambo ya Raila Amolo Odinga Raila Amolo Odinga kwenda kule Addis Ababa ameshika na ameshika na ameshika na najua kwa Mwenyezi Mungu Raila atafika kule umekubaliana na hayo umekubaliana na hayo Mimi ile jambo ya barabara ya kwenda Kisumu yes. public participation your excellency hata hiyo mimi naweka tick yeah. Warudi na samaki yeah. wapeleke maziwa yeah. wakishapeleka maziwa sengine warudi na wasichana kutoka kule Jambo la tatu hii Kenya yetu ni inchi moja sisi ni jamii moja Tunaweza kuwa na matatizo pale na kule lakini bado lazima tuwe inchi moja. Kwa sasa mimi ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya Siaya na ndugu yangu Sanga ambayo ni wipi yetu ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya hapa Nandi. Na kwa mujibu ya katiba lazima hizo serikali zote zifanye kazi pamoja. Kwa hivyo hata mimi nilipokuja hapa leo na muomba rais hii wiki ambayo inakuja ufike kule kwetu Siaya. Na kuweka stima hapa Siaya, uweka hata huko hapa Nandi hata Siaya ipate. Unajua utasambaza hayo na umeweka huyu ndugu yangu mdogo Opio Wandayi. Kule kwetu tunaita yeye intellectual. Sasa najua hiyo kazi itaenda imara. Najua mengine tutasema huko mbele. Lakini hapa Nandi mimi mezurura na rais wakati ule. Tulikuwa kwa chama moja wakati ule. Lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu itaenda pole pole, pole pole, pole pole, alafu itaingia ndani. Asante ni sana. Asante sana James. Wacha ni mwite wazi.